kupatea ujumbe mzuri sana. Hey! Bana na Ibera. Niko ndani ya MMTV na kuja kuwapa habari ya kwamba tunao uzinduzi wa tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2019. DJ, tupe kwanza mziki kwanza kidogo. Tupe kwanza mziki na Nyarugusu kwenye kanisa la Kadafe. Wewe kaa hapo hapo chando tu. Kaa hapo hapo ulipo mtazamaji wa MMTV. DJ, tupe kwanza burudani kidogo kwanza. Tele. Bana na Ibera, sikia mambo ya Yesu. Wewe acha chuki. Vitina. Sikia mambo ya Yesu. Wewe acha chuki. Vitina. Watakuwepo kwaya hiyo inaitwa Tumaini. Unajua ambao atashiriki? Ambao atashiriki atakuwepo Nesolo, atakuwepo Faraja, atakuwepo Fino Fayo kama Bonane, atakuwepo Mbofu Mozagua, atakuwepo Faraja, atakuwepo Bindo, atakuwepo Mlondani, atakuwepo watu wengi tu watakuwepo pale katika MMTV. Utawapata vizuri sana.
Wewe nitazame tu vizuri katika MMTV. Ya, tupo hapa tukiwapa taarifa katika MMTV pamoja na DJ wetu Kiza Magizo.